Afu baby, mbona bibi mkubwa hajatoka? Maana sijamwona hata mezani hapo. Achana naye. Daktari amekuja? Amekuja amechukua vipimo kisha kaondoka. Anaumwa? Nikuulize wewe mama yake ambaye ufahamu hata kama mtoto anaumwa kweli. Hai dunia siri namna gani? Naingia ndani. Nikitoka nikikuta gari yangu bado haijasafishwa gari yangu mimi utanitambua. Ah, wewe nenda tukalioshe babangu. Asija kukwambia ulilambe bure. Kibibi alivyojeuri vile akuandalia wewe. Yule na ujeuri wake wote hawezi kukubali mimi niondoke bila kula.